Hujambo mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi, na kama ujuavyo kila siku ya Jumamosi huwa kipindi chako unachokienzi cha Mwanamke Shujaa kinapeperushwa hapa hapa kwenye runinga ya Tawala. Na leo niko maeneo ya Miritini ambapo unaniona nimepanda hili gari la kifahari, gari lenyewe almaarufu ambulance. Kwa hivyo ungana nami hadi tamati ili ujue hasani nini kilichonileta sehemu hii na kwa nini hasani iko ndani ya gari hili. Mimi sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Kwa hivyo ungana nami hadi tamati ili ujue ni Mwanamke Shujaa yupi ambao yuko sehemu hii na amenileta hapa ili kujua hasa anafanya nini na nini. Kwa hivyo usibanduke, usiende mbali, ungana nami hadi tamati kwenye Mwanamke Shujaa siku hii ya leo. Basi kama nilivyokuambia hapo awali mpenzi mtazamaji, leo niko maeneo ya Miritini na huku ndiko nilikotoa Mwanamke Shujaa wangu Jumamosi ya leo. Kwa hivyo ungana nami ili ujue hasa Mwanamke Shujaa huyu anafanya nini na nini, lakini mwanamke mwenyewe ndio huyu ambaye nimekaa naye hapa upande wangu wa kulia. Kwa hivyo acha tusikie kutoka kwake yeye ni nani na anajihusisha na nini, ndio maana leo tukamvisha taji la Mwanamke Shujaa. Na asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwa majina mimi naitwa Amina Abdalla, ni kiongozi wa Mombasa Women Empowerment, mwenyekiti na pia ndio founder member. Ndio. Na hichi chama kwa jumla kinafanya nini ama kinahusika na nini hapa kaunti ya Mombasa? Kazi yetu sisi zaidi tulojihusisha nayo ni kuweza kuchukua wale wagonjwa ambao wanaugua akili na kuhakikisha kwamba tumewatoa kule barabarani na tumeweza kuwaleta sehemu hii hapa ya kwetu katika hii center, ambayo tunawapatia matibabu na kuwapatia makao mpaka wakati watakapopona. Naam, kwanza ukisema watu ambao wana shida akili, wengi wanajua ni wale ambao ni wenda wazimu. Unatumia mbinu gani kuwachukua hawa watu kule mitaani na kuwaleta sehemu hii? Na wengine nasikia wanaweza kupiga watu, wengine wanaweza kulipuka. Kazi ya kwenda kuwachukua naweza kusema ni kazi ngumu sana, kwa sababu mimi mwenyewe peke yangu siwezi. Huwa naweza kuchukua wenzangu kama 4, 5, sangine hata watu 10, kwa sababu wagonjwa wa akili huwa wana matatizo. Yeye vile ambavyo wewe humuamini, ukipita njiani unapita kando na yeye, pia huwa anataka ukae kando na yeye. Kwa hivyo unapomsongelea inakuwa ni vita na huwa hakubali kabisa. Kwa hivyo lazima ninachukua wenzangu wa kuweza kunisaidia kupambana na yeye. Sangine napambana naye mpaka anashindwa, inabidi nitumie kumfunga kamba kwenye mikono na miguu ndio niweze kumbeba. Lakini saa nyingine tunaweza pambana kidogo na achoke akubali kuingia. Lakini huwa ni kazi ngumu. Na ama kweli ni kazi ngumu. Nini nikilikufanya mpaka ukaanzisha mradi huu na ukaanza kikundi hiki, yani? Kwa sababu wengi huwa wana malengo na wana sababu, msukumo ambao unawasukuma. Wewe ni nini ambacho kilikupiga kwa moyo wako mpaka ukaona kwamba kuchukua hawa wenye upungufu wa akili na kuwatibu ndio kitu ambacho unaweza kufanya? Kilichonipa huu moyo wa kufanya hii kazi ni kwamba nilikuwa natembea barabarani nikiona watu wengine tuputupu barabarani hawajijui, lakini ikawa inaniuma sana, na nikiuliza serikali labda kama naweza wachukua niwapelekee, wanasema wao hawana budget kama hiyo. Kwa hivyo ikawa inaniuma kila siku, mpaka wakati nilikutana na msichana pia wakati mmoja ambaye yuko uchi, nikapambana naye, nikamshika, nikampeleka hospitali, na alipopona nikampeleka katika familia yake. Ndio pale nilipoona kwamba ni maskini sana, na baba pia alikuwa amepoteza macho, haoni. Nikaona kweli kulikuwa na umuhimu wa kushika wagonjwa kama hawa na kuwapeleka ili watibiwe. Na kitu kiliponipa moyo zaidi, lazima sasa niwasaidie, ni kuona kwamba hawajahesabiwa. Unajua kama mtu haya serikali labda haija muhesabu, familia nao inasema haimuwezi, ni kusema hawa watu watabakia mabarabarani wakiwa wagonjwa mpaka lini? Nikaona wacha mimi nijaribu kama mama, je, kwani mimi siwezi? Na nilipoanza kweli nikaona naweza, kwa sababu zaidi ya wagonjwa 200 wamepitia mkononi kwangu na wameweza kufaulu. Ndiyo. Mwanzo umesema huwa hawajahesabiwa, unamaanisha nini ukisema hawajahesabiwa? Ni kwa sababu ya ile census ama hawatambuliki katika taifa hili? Kusema hawajahesabiwa ni kwamba wako wengi sana barabarani na serikali bado haijachukua jukumu la kusema kwamba hawa ni wagonjwa na hawaruhusiwi kutembea barabarani, lazima wachukuliwe kwa pamoja waweze waende kupelekwa kwa matibabu. Kwa hivyo bado hakujakuwa na budget kama hiyo ya kwamba waondolewe. Kwa hivyo saizi wamekuwa wengi sana, hata ukipiga tu
hatua tu utakutana naye. Wamekuwa wengi kwa sababu bado sheria hazijapita za kuweza kumuondoa pale mahali aliko na kumpeleka moja kwa moja kwa matibabu. Ndio pale nilipoona sitangoja serikali. Unajua kila wakati tukisema serikali serikali mpaka ifanye. Saa nyingine hata sisi tunaweza kama wananchi kushirikiana na kuhakikisha kwamba tumesaidia. Nipo pale nilipopata moyo nikaona hapana. Hata kama serikali haijakuwa tayari kuweka sheria za kuwaondoa pale barabarani, mimi kama mwanamke naweza. Na nikajipiga kifua, nikaomba Mungu zaidi, na Mungu akaniwezesha. Kwa sababu penye nia pana njia. Kweli, penye nia huwa kuna njia siku zote. Umesema kwa sasa kuna zaidi ya wagonjwa 200 ambao walipitia mikononi mwako na wamepona. Una muda gani tangu uanzishe mchakato mzima huu? Nilianza kushika wagonjwa kutoka 2010. Na wakati huo 2010 sikuwa na center kama hii. So nilikuwa kazi yangu ni kuwashika, kuwapeleka potrizi na kuhakikisha kwamba nawasimamia mpaka wakati watakapopona. Wakati wanapona naitwa naambiwa wagonjwa wako ndio hawa, chukua uende nao. Na wachukua na naenda kutafuta makwao na kuhakikisha nawapeleka katika familia zao. Na nikaendelea hivyo hivyo mpaka wakati Mungu aliponiwezesha nikaweza kujenga hii center. Ndio. Na hapo kwa kutafuta wakwao sasa, kwa sababu ukiokota mtu barabarani huwa humjui ametoka wapi. Unapataje kujua familia zao mpaka kuwarudisha mikononi mwao? Mgonjwa kwa muda huwa hawezi kuzungumza, lakini kila ile treatment inavyoendelea na yeye sasa anakuwa anapata ile kupona. Na kila akipona anapata fahamu yake. Polepole ukimuuliza kwao ni wapi anakueleza. Unangoja tena baada ya mwezi tena unamuuliza tena. Mara ya tatu ukimuuliza ukiona information haijabadilika, unajua kwamba sasa hiyo ndio information ya uhakika. Sasa tunaanza safari. Kwa sababu kuna wengine tumepeleka mpaka nchi ambayo si yetu, nchi jirani kama Uganda, Tanzania. Kwa hivyo mgonjwa wa akili anatembea, anaingia mpaka kwa boda bila ya kushikwa na mtu, kwa sababu kwa boda pale unaweza kupita. Unakuta kuna wagonjwa mpaka hapa katika Mombasa ambao si wa hapa, na wengine ni wa kutoka pia nje, kaunti za nje kama Kwale. Pia tuko na wagonjwa hapa, tushapeleka mpaka Nakuru, Machakos, Meru. Kwa hivyo hawa wagonjwa mnaona wengi katika town yetu, si eti wote ni wa Mombasa. Kunao baadhi wa Mombasa, lakini baadhi ya wengine wanatoka kwenye kaunti tofauti tofauti. Wanatembea mpaka wanaingia katika kaunti ambayo si yao. Kisha wengi pale, unajua jamii inatambua kwamba mtu akishikwa na ugonjwa huu wa matatizo ya kiakili huwa hauna tiba. Sasa wewe ulijuaje na kupata moyo kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine? Imani yangu ilikataa vile ambavyo imani za wengine wanavyozungumza, ya kwamba huyu amerogwa, huyu amesomewa albadiri, huyu ana laana. Mimi roho yangu imekataa kutoka mwanzo. Nikajiuliza, kwani huu si ugonjwa kama ugonjwa mwingine? Na kwa nini mtu anasema huu ugonjwa lazima iwe ni uchawi ama nini? Wacha mimi nijaribu kutibu. Ikikataa, labda naweza sikiza vile wanavyoniambia, lakini nilipoanza kuwatibu ndio niliona kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kama vile pressure, kama vile sukari mtu anaweza kupata, kwa sababu huu ugonjwa wa akili una mambo mengi yanayoleta. Ukiwa na hasira ama stress inaweza kukupelekea kwenye ugonjwa wa akili. Ukiwa umezaliwa katika ukoo ambao huwa wanapata yale maradhi, basi pia wewe unaweza kuja kupata mtoto ambaye anaweza kupata yale maradhi. Na unaweza kutumia kitu pia ambacho kama haya madawa ya kulevya pia ikakupeleka katika yale maradhi. Kwa hivyo ni mambo mingi, hata malaria inaweza kukushika ikakupeleka katika maradhi kama yale. Mwanamke anaweza kuzaa kwa uchungu mwingi ikampeleka katika maradhi kama yale. Kwa hivyo ni maradhi. Ile kitu ambacho naomba zaidi wananchi waelewe wenzangu, kwamba kuugua kwa akili ni maradhi. Na yanapoanza, ukianza mapema utafaulu, lakini ukiacha ndio pale yanakuwa, alafu yanakuwa kitu kikubwa sana. Nilipoanza kufanya hii kazi watu walinidharau sana, mpaka marafiki zangu wakisema, "Oh, Amina siku hizi amekosa kazi ya kufanya, tunasikia nakimbizana na wandazimu barabarani." Lakini hawakujua ni kitu gani kilikuwa katika roho yangu, ama ni mwito gani ulikuwa ndani ya nafsi yangu. Lakini siku ati pia mimi likuwa akili zangu si nzuri, kwa sababu niliona kuna kitu naweza fanya na nikabadilisha jamii. Hata familia yangu ilikuwa haina furaha na mimi, kwa sababu wanakuja wananiambia umeonekana barabarani na wandawazimu kikimbizana nao. Ilikuwa ngumu,
Lakini nashukuru kwamba leo wameona lile jambo lilikuwa kweli ni la maana, na kweli ilikuwa ni mwito, na kweli wagonjwa wakipitia mikononi kwangu wanapona na wanaweza kuendelea na maisha. Na tupatie taswira ya siku yako inavyoanza hapa kwenye kituo, hasan hawa wagonjwa, kwa sababu nimeona wanaishi hapa, wanapata matibabu hapa na wanafanya kila kitu hapa. Siku hapa inaanza vipi? Sisi tunapoamka asubuhi saa 12 tuko na wakati wetu wa kuweza kufanya usafi wetu sisi wenyewe wa kimwili. Kila watu 10 wanakuwa na mfanyaji kazi mmoja. Huu mfanyaji kazi mmoja kazi yake tu ni kuhakikisha kwamba hawa watu 10 wake amewasimamia kuhakikisha kwamba wamepiga mswaki, wameoga, wamevaa uniform yao ikiwa ni safi. Akimaliza hapo sasa anamtoa kumpeleka kwenda kupata madawa, kwa sababu wanakula dawa wengi wao, dawa ya mchana na usiku. Kwa hivyo kuna ile dawa ya asubuhi. Kwa hivyo wakishamaliza kusimamia mambo ya kuoga, kwa sababu wengi lazima wasimamie. Uwezi kumpatia tu mswaki piga, kwa sababu anaweza mwingine kupiga vizuri, mwingine anaweza kucheza cheza nao. Kwa hivyo tumejigawanya, kila mfanyaji kazi na watu wake 10. So kazi yetu inakwenda vizuri. Baada ya tushamaliza usafi wao wa mwili, tunawaleta kuja kupata chai, breakfast yao na kula dawa yao ya asubuhi. Halafu sasa sisi wenyewe staff tunaingia kwenye zile dom kuhakikisha kwamba zile shiti walizolalia jana zinaondolewa zote, kunafanywa usafi wa kila sehemu ili kutarisha ile dom tena kwa kulala kwao kwa saa 8, kwa sababu wanalala mara mbili, usiku na mchana wana break kulala saa 8 ili kuzidi kupumzika. Kwa hivyo wakisha kwenda kulala ile saa 7, kwanza ulaji wao si wa kawaida. Akila breakfast asubuhi, saa 4 lazima apate uji, saa 7 lazima apate lunch yake kama kawaida, na saa 10 lazima apate chai na snack, alafu ifuatwe na dinner. Na tuna program pia. Asubuhi akisha kunywa chai, akimaliza, kuna counselor anakuja. Wanafanywa mambo ya counseling. Wana group activities zao wao wenyewe. Na saa 8 wakishalala, wakiamka saa 10 kuna activities za sports. Kuna wale watakwenda kucheza mpira, kuna wale watakwenda kucheza michezo haya aina nyingine, wengine watakwenda kufanya mazoezi. Saa 10 programu ya saa 10 na ya asubuhi ni tofauti. Asubuhi ni time ya masomo na counseling, afternoon sasa ndio tunaingia kwenye sports. Unajisikiaje sasa jamii imekukubali baada ya kuona unafanya jambo ambalo si la msingi, mpaka familia marafiki zako wakaona yule Amina pia yeye amekuwa mwenda wazimu, ama na sasa unajisikiaje wamekukubali na wanakusupport pia kwa njia moja ama nyingine? Naweza kusema nashukuru sana jamii sasa imenikubali na imeamini kwamba kile nilikuwa nataka kufanya ni kitu kweli cha maana, si vile ambavyo wao walikuwa wanafikiria. Kwa hivyo nina furaha sana kuona pia familia yangu ile ambayo ilikuwa haijafurahia, leo wamekuwa mstari wa mbele kunisaidia na kuja kuangalia vile hii center inavyoendelea. Nashukuru sana marafiki pia walionishika mkono mpaka dakika hii baada ya kuniamini. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Mpaka nikimwambia mtu nisaidie hata na 500 nikaongeze ninunue mkate, ananiuliza nani alikutuma? Hii kazi ni ya serikali, nani alikufu? Lakini leo naweza kumwambia mtu nimepungukiwa na akanisikiza. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya kuona kwamba sasa kuna mwanga. Na Mungu akaniwezesha nikaweza kujenga hospitali na niko na ambulance ambayo inasaidia hapa ndani hata na community. Kwa hivyo nashukuru, nashukuru sana, na pia nazidi kuomba Mungu sababu center kama hii nataka kwenda kuweka nyingine Kwale na Malindi, kwa sababu wagonjwa ni wengi na hii yangu haiwezi kubeba kila sehemu. Hapa sasa tayari niko na wagonjwa 75. Kwa hivyo nimepitisha pia. Wagonjwa ni wengi sana. Ukiangalia hakuna center kama hizi, ndio center ya kwanza katika nchi yetu ya Kenya. Lakini bado tunatarajia tutazidi kuweka center zingine kama hizi. Na tuliona pia ulichaguliwa kama wale mashujaa wa mwaka 2021 na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Ulijisikiaje? Uhuru uliona alikutambua vipi na akakuweka katika orodha ya wale mashujaa wa mwaka wa jana? Naweza kusema hii kazi imeonekana Kenya mzima na nilifurahia sana, kwa sababu nilipokuwa nikifanya sikujua kama kuna watu walikuwa wananiangalia zaidi, lakini nilikuja kuona serikali ilikuwa imeangalia na ikaona kweli hii ni kazi ya maana. Na nashukuru wakati nilipoambiwa nimechaguliwa, nashukuru sana kwa sababu nilipata hilo tuzo la Kenya mzima kama shujaa.
Na pia nashukuru manake tuzo kama hili nishawahi kupata tena kama mwanamke shujaa pwani nzima na haki za kupigania haki za kibinadamu. Na nashukuru kwa sababu ni kazi sasa imetambulika zaidi. Nashukuru sana. Juhudi zangu zinaonekana. Ingawaje sijapata sponsor. Mimi nilikuwa naja hapo hawa kula kama wagonjwa wako wanakula mara tano kwa siku unapata pesa za kuwanunulia chakula mara tano na sasa umenijibu hujapata sponsor. Una manage vipi na watu wanakula mara tano kwa sababu hata baba kwa nyumba saa zingine husema wewe leo wanangu naona mtakunywa chai kavu. Wewe uko na watu ambao wanatumia dawa kumaanisha lazima wale alafu wasema haujapata sponsor. Sijapata sponsor kabisa kwa sababu kutoka first to 31st ni kwenda mbio. Ni kwenda mbio ambazo Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua. Kwa sababu nategemea well-wishers. Huyu ni muombe unga, huyu ni muombe sukari na ina work. Na marafiki kidogo ni waombe tafadhalini tuchange tupate dawa kidogo na familia za wale wagonjwa. Wajua mgonjwa kweli unaweza mchukua lakini baadaye ukaja ukapata familia yao na ukapata ni watu wazuri sana na bado wakakushika mkono. Nashukuru sana zile familia ambazo nimezipata mpaka dakika hizi za wagonjwa ambazo zimenishika mkono kunisaidia. Nashukuru. Na mimi mwenyewe rasilimali yangu nyingi inakuja hapa. Kwa sababu sasa hawa ni watoto wangu, hawa ni familia yangu. Ninachopata mimi mwenyewe katika biashara yangu nahakikisha karibu 80% inaingia hapa. Kuhakikisha kwamba hawa watu hawawezi kukosa kitu chochote. Isipokuwa naumia kwa sababu kazi kama hii inahitajika at least nipate sponsor na mimi niweze kupumzika kufanya mambo yangu pia kwa sababu mimi pia nina maisha lakini zaidi nimeweka maisha ya hawa lakini nataraji siku moja nitakuja pata sponsor ambayo wanaweza kuja wanisaidia hata upande labda wa mishahara labda wa mambo ya chakula na mambo mengine lakini kwa sasa mpaka dakika hii madawa nanunua kila wiki kwa mwezi nanunua dawa za 100,000 wafanyaji kazi 13 wote wanangoja mishahara na chakula na kila kitu nafikisha mpaka nusu milioni kwa mwezi lakini nashukuru katika ile mbio mwenyewe ninayokwenda familia yangu marafiki tunakuta mwezi umeisha na tumepata. Mbali na kusimamia kituo hiki, Mama Amina Abdalla anafanya nini ambacho kinampatia mapato ya kulipa wafanyikazi hapa, kulisha wagonjwa wake hapa, kununulia dawa pia za wagonjwa na hata mavazi? Mimi mwenyewe niko na kampuni ya safaris ya tour ambaye ni director for almost 15 years ndio kazi yangu. Ilipigwa pigo tu kidogo wakati wa COVID lakini sasa hivi tunatarajia itaamka tena. Na pia tuko na real estate ya kucollect rent na mambo mingi kuuza majumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunashukuru kile kipato Mungu anachotupa tunaweza kusupport hapa na ile ya marafiki tena narudia wale ambao wako close ambao wamekubali pia kutushika mkono hata kama na kichache na familia ya wagonjwa wale ambao pia wamejitokeza mwenye unga mwenye sukari tukakuta maisha yanaendelea. Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, hakuna siku itasimama. Lakini tunatarajia tupate sponsor ili tuweze kupanua hii kazi na tuweze kuweka hizi center kila sehemu. Changamoto ambayo umepitia hasa katika kusimamia kituo hiki na hawa wagonjwa wako ni gani kama mwanamke kwa jamii? Changamoto ninayopata ni kubwa sana kwa sababu wewe umechukua mtu pale barabarani anaugua akili umekuja naye. Lakini unakuja unakuta huyo mtu ukimfanyia test unapata ako na HIV. Ama ako na TB. Sasa haya ni maradhi mengine. Unakosa unapambana na mental, unapambana na haya. Halafu baadaye pia mtu yule yule anaweza pata infection, anaweza pata bacteria hizi, anaweza kuwa mgonjwa kama wagonjwa wengine. Wanakuwa wagonjwa apart from mental wanakuwa wagonjwa. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu hapa mnunulie dawa za kawaida, urudi mnunulie dawa kwa sababu yeye ni mgonjwa. So zile expenses zake zinazidi. Kwa hivyo hiyo ni katika ile changamoto ambayo tunapata. Na kula hali kama wewe ati sahani moja atakula sahani moja mbili mpaka tatu na uwezi kumnyima kwa sababu anasikia njaa zile dawa anatumia zinamfanya ale chakula kwa wingi maziwa matunda ni vitu hatakikani kukosa hizo ni katika changamoto lazima wewe uhakikishe kwamba umeleta na changamoto ya kutafuta mishahara wafanyaji kazi lazima uwalipe usipolipa kazi yako utaachiwa mwenyewe na mimi peke yangu siwezi
Kwa hivyo unakuwa unakimbia mbio usiku na mchana. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Malengo yako yanatimia na unajiona wapi miaka miwili ama mitatu ijayo, mbali na kuongeza vituo katika maeneo uliyoyataja kama Kwale na Kilifi? Nina maono ya kuona kwamba hili haya maradhi ya akili yatajulikana Kenya nzima, na pili watakuja kusaidiwa zaidi kushinda vile mimi ninavyofanya, kulingana na sasa sheria zinabadilika kila siku bungeni, na imani kwamba kwa yale ninayoyafanya usoni kule mbele watakuja kuwekwa katika njia zinazofaa. Itakuwa katika nchi yangu ya Kenya, nataka kuona kwamba tukitembea hatupatani na mgonjwa ambaye ati hana akili ama anafanya mambo ambayo hayawezekani kwa sababu pengine akili imepungua. Kwa hivyo nina imani kule mbele mambo yatabadilika. Kenya itakuja kuwa Kenya mpya. Hao watu watakuwa na sehemu zao ambazo watakuwa wanaekwa na kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa mazuri kama watu wengine. Naam, kuna wanadada pale na wanawake ambao wanakutazama, wana moyo, wana nia ya kufanya kama unayofanya wewe, lakini huwa wanaogopa, jamii itanichukuliaje? Watu wangu watanichukuliaje? Kazi hii nitaanzaje? Wewe umeanza tangu mwaka 2010 mpaka sasa umefika, umepiga hatua mpaka umejenga hospitali, umejenga kituo. Unaweza wapa ushauri gani kama mwanamke kwa jamii? Naweza kuambia wasiogope, kwa sababu huyu ni mwanadamu kama wewe, isipokuwa changamoto ni kubwa, mpaka uwe na uvumilivu. Hii kazi mpaka ujitolee, hii kazi mpaka ujinyime, hii kazi mpaka uhakikishe kwamba yule mgonjwa amefaulu kwanza. Kwa hivyo wasimuogope, yule ni kumshika na kuhakikisha kwamba madawa yote yale yanahitajika anaweza tafuta, aweke tayari na aandike wafanyaji kazi, kwa sababu si kazi rahisi. Nafikiria si kazi rahisi, hata nafikiria Mombasa hospitali ni moja ya hawa. Ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo ni kujitolea, wasiogope. Lolote ukitaka kufanya mpaka ujitolee na ujue kujinyima kama kiongozi ili wengine wafanikiwe. Jamii, hata familia inatenga watu hawa. Hata pengine kwa family ukiona mtu yuko kama hivi, wengine wanamfunga kamba wamwache kwa nyumba sitoke, ama akitoka wanamwacha aende kwa sababu wanaona kama ni dhiki, kama ni mzigo kwao. Unaweza ambiaje jamii kutoa tu hii kasumba ya kuwatelekeza watu hawa kwenye jamii? Nawaambia familia na jamii kwa jumla kwamba wakubali kwamba huu ni ugonjwa. Najua ni shida unapokuwa na mgonjwa kama yule, kwa sababu wengi nimeenda makwao nikakuta wamefungwa na cheni ndani ya nyumba. Lakini nataka wajue kwamba ni ugonjwa. Mtu wako anapoanza kuwa na maradhi kama yale, usimtenge, bali mtafutie matibabu. Kwa sababu sasa mnapomtenga, ndio pale mimi ninapomuokota barabarani, akiwa amefanywa mambo mabaya mabaya. Nakuta mwanamume ametumika mpaka njia zake zote zimefunguliwa, kwa sababu anaonekana hana akili. Unakuta mwanamke amebakwa mpaka amekuwa mimba, anazama barabarani, kwa sababu anaonekana hana akili. Usikubali mtu wako afike pale mahali. Jaribu kung'ang'ana na yeye, na kama huna uwezo, kwa sababu nimekuja kuona watu wengi hawana uwezo, jaribu kumkatia NHIF. Hii kadi itaweza kumsaidia pale potrizi. Na wakipatikana kwamba kumejaa, pia kuna njia labda unaweza kusaidiwa kumpatia madawa akiwa nyumbani. Lakini usiachilie mgonjwa mpaka afike katika mahali ambako anatembea uchi barabarani. Tujue kwamba ni ugonjwa, tukubaliane, hakuna albadiri, hakuna uchawi, ni maradhi ambayo yako katika akili. Vile vile maradhi yanaweza kuingia katika mwili wako kwa njia nyingine zozote. Kuna wale wataumia kwa upande wa akili, ni ugonjwa, tukubaliane kwamba ni maradhi ambayo yanatakana matibabu, lakini si kufungiwa ama kuachiliwa wa dunia iwafunze. Ni maradhi kama mengine. Asante sana, na ama kweli unafanya jambo la maana kwa jamii. Mbali na hizi misaada ambazo unazipata, sisi tunakuombea Mungu azidi kukupatia moyo huu na wafadhili wengi waweze kujitokeza ili uweze kutimiza ndoto yako na malengo yako kwa kusaidia jamii ya watu ambao wana mapungufu ya kiakili. Asante sana na hongera sana kwa mara nyingine, Mama Amina Abdalla. Ama kweli lile tuzo lilopewa na Uhuru Kenyatta si tuzo tu la mchezo. Mchezo lilikuwa kweli linastahili upewe tuzo lile. Na ndio maana pia leo tumeamua tukuvishe taji la mwanamke shujaa. Kule ilikuwa ni Kenya nzima, leo tumekuvisha Mombasa nzima. Na kwa niaba runinga ya Tawala, wewe ni mwanamke shujaa wa siku ya leo, na hata kwa jamii nzima ya
Kenya kwa jumla. Basi mpenzi mtazamaji, huyo ndiye mwanamke shujaa wetu Jumamosi ya leo ambaye ni Bi Amina Abdalla, na ama kweli kazi anayofanya mimi mwenyewe sijawahi sikia mwanamke yoyote, sio Mombasa na sio Kenya tu ambaye anafanya kazi hii. Kwa hivyo kweli anastahili kuvishwa taji hili la mwanamke shujaa. Na ni changamoto kwa jamii, ni changamoto kwa viongozi, kwa wanasiasa, kwa kila mmoja, kwa sababu ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hawa watu tunawatafutia tiba na wanapata tiba hii kama wagonjwa wengine ambao wanaugua maradhi tofauti, ya kwamba sio kama anaugua shida ama matatizo ya kiakili basi tuwatenge ama tuwaachie dunia. Ni jukumu letu tuweze kujukumika. Kama mama Amina ameweza mpaka amejenga kituo, sisi wengine pia naona ni changamoto na ni wakati sasa tunaweza kufanya hata zaidi ambao mama Amina ameweza. Basi mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, nasema asante sana kwa kuwa nami tangu nilipoanza mwanamke shujaa wangu Jumamosi ya leo mpaka sasa ninapotamatisha, kwa sababu bila wewe nisingeweza kufanikisha mwanamke shujaa Jumamosi ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha na mwelekezi wa kipindi bwana Rashid Mwaropia kwa kufanikisha kipindi hiki Jumamosi ya leo, na vile vile sitasahau kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa runinga ya Tawala kwa kutupatia fursa hii kuweza kutembea hadi Miritini huku kwa mama Amina Abdalla kuweza kuzungumza na kumuangazia mama Amina kwa zile juhudi anazozifanya kwa jamii, sio jamii tu ya Mombasa, sio jamii ya Pwani, wala jamii ya Kenya peke yake, kwa sababu ametuambia na wagonjwa ambao pia anawatoa kutoka mataifa jirani kama Tanzania na Uganda. Kwa hivyo ni jambo ambalo analifanya kwa jamii ya kama dunia nzima kwa jumla, na ndio maana tumemvisha taji la mwanamke shujaa siku hii ya leo. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, sina la ziada, changamoto ni kwako ambaye uko na mgonjwa ambaye anaugua maradhi hayo, na ukiona huna matibabu huwezi kumsaidia, basi pia unaweza kutembelea kituo cha mama Amina kiko maeneo ya Miritini ili uweze kupata msaada zaidi. Mimi na wewe tupatane tena hadi Jumamosi ijayo. Sina la ziada, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia. Endelea kutazama runinga ya Tawala.